Kwa mamlaka niliopewa na Mungu kwa njia ya Dayosisi ya Konde ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ninakusimika na kukabidhi huduma ya kuwa mkuu wa jimbo la Kusini lenye sharika 18. Sharika wa Ikombe, usharika wa Matema, usharika wa Mababu, usharika wa Makwale, usharika wa Mahanji, usharika wa Isuba, usharika wa Lukwego, usharika wa Ngamanga, usharika wa Kisale wa Mandalizi, usharika wa Kafundo, usharika wa Kanga, usharika wa Ntaba, usharika wa Kabasegera, usharika wa Mbambo, usharika wa Kiela, usharika wa Kikusya na usharika wa Boda Njisi. Pamoja na usharika wa Ipinda wa Makao Makuu. Ninakukabidhi leo siku ya Bwana ya tarehe 2 ya mwezi wa 10 ya mwaka huu 2022 kuwa mkuu wa jimbo hili kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba upokee baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tutakavyosamehe wengine, na nguvu na utukufu na hata milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninaomba tumpokee mkuu wetu wa jimbo. Sasa sio mteule. Ni taslim, rasmi. Mkuu wa jimbo wetu kamili, Mchungaji Sokigwe Ndwanga Mwalusamba. Naomba ugeukie kule watu wakuone. Amen. Katuamura niege Ndwanga.